ulikuwa polytechnic? Polytechnic. Polytechnic ni wapi? Kuna polytechnic hapa chini ya Mbongeja na alafu kuna ile ya Ndau. Wacha kuna ile polytechnic huko chuku. Alafu kuna nyingine iko hapa. Eldoret. Kuna nyingine Eldoret Point. Eldoret. Sasa enyewe watu wanatoka wapi? Wewe watu mnazumbua ni nini? Mnatumia hapa ngika. Ulifika class ngapi kwanza wewe? Sasa shule imetokea. Mnaandoka wapi? Ulifika class ngapi? Sasa mtu. Hayo ni. Yaani mtu umetoka tu penye karibu na nini? Tumetoka this side. Hapana sikia. Hapana sikia. Yaani unatoka penye unaweza fika polytechnic karibu. Unakuja hapa. Unajua hapo ukitaka kutoka tu hapa hapo polytechnic unalipa pesa ngapi wewe? Sasa tungejua. Ndio maana tunauliza. Sasa mnatoka wapi? Nyinyi mnatoka tu huko kwa direction yani. Baba, mnatoka direction. Baba, ngoja kidogo. Unaona bodi? Eldoret bodi ndege. Umeona ile ami mpya mzipi nimejengwa juzi. Hiyo igani. Wengine mzini wageni hapa. Mpya nyakando ya barabara kuna duka hapo hivyo. Yaani ukija mimi frinaka. Yaani uchaona rami frinaka. Hii ni cha matoke. Rami ni ile kitu naka. Kuna huyo mama anauza rami tunajua. Kuna huyo mama anauza makabechi zingine ndoko ndoko kama hiki tole yangu. Sijui kama umai muona. Lakini wageni, we don't know. It's hard to give. Na mnaduliza nini? Ungesema nyinyi wageni. Kama nyinyi ndio wetu. Lakini kama nyinyi wageni, unacho mnataka kwenda Eldoret Polytechnic ya town. Unajua kwani polytechnic ziko ngapi? Baba, ziko tatu. Niambie Mbalindege ni mingi bwana. Kuna nyingine yenye kwa hapa tu. Murume. Murume. Si muziki. Unataka kereso na mtu yeye. Murume bana. Hapo iko hapa tu. Na mnatuambia hivyo na pia hapo. Tunazunguana na Eldoret. Ah, mnajua. Kwani utafanya? Wewe kijana, wachana.